Mambo vipi mtazamaji wa Benz TV? Hope uko vizuri sana, una afya iliyo njema kabisa. Leo ni Ijumaa ya tarehe 20, tumeamua kuingia mtaani kupiga story na baadhi ya watu kutuambia kwamba wanachukuliaje ugonjwa wa corona, ugonjwa ambao unaitesa dunia kwa sasa na baadhi ya mataifa makubwa kabisa duniani. Pia Tanzania kuna watu 6 mpaka sasa ambao wamekutwa na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19. Sasa leo hii tumeamua kuingia mitaa ya Tanga kuona wao wamechukuliaje swala hili la ugonjwa wa corona kuingia Tanzania. Kama unavyoona, mitaa ya Tanga imekuwa tulivu kabisa, kimya kama ambavyo tumeambiwa tuepuke mkusanyiko ambao isiyo lazima, kila mtu akae kwake, lakini pia tuepuke kupeana mikono kama ambavyo unanyona nimeshajikoke nina maxi lakini pia nina gloves. Twende mtaani kwa ajili ya kupiga stone na baadhi ya watu kutuambia kwamba wamechukuliaje swala hili la ugonjwa wa corona kuingia Tanzania. Niko Tanga, hii ni Benz TV. Toka ile gonjwa la corona liingie Tanzania, mmechukua tahadhari gani? Kikubwa zaidi tunajikinga kupitia sisi wenyewe, kwa sababu tunatumia sana kushika pesa na kusalimiana na watu. Tunakuwa na sanitizer kama hizi hapa, na hata unapoona pale mlangoni ofisini kwetu, kabla ya kuingia lazima pia uoshe mikono. Unajua, kwa mara ya kwanza tulivyokuwa tunalisia kwa wenzetu tulikuwa tunaona kitu cha kawaida, lakini sasa tulivyosikia kwamba imeanza kuspread sasa kwenye mataifa mengine, inatoka tunawaza Tanzania itakuwaje. Lakini ilipofika ikawa ni jambo kubwa sasa, kila mmoja amelipokea kwa namna yake ambavyo yeye alikuwa anatazamia itakavyokuwa. Kila mmoja anawaza mtoto, mwingine anawaza yeye atakuwa wapi, mwingine atawaza hivi. Kwa hiyo limetushtua kwa kiasi fulani, lakini mpaka sasa mimi binafsi naona serikali inafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hili swali linazuiwa, halitosambaa sana kwa ukubwa sana kama ilivyosambaa mataifa mengine ya nje, na litaisha kabisa na watoto wetu watakuwa salama, na kwa maana tuna amani, hatuna wasiwasi. Kiukweli nimeipokea kwa mshangao sana, maana ni kitu ambacho hatujai kufikiria kwamba kinaweza kikatokea, na vile vile kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya biashara ilivyoweza kuathiri nchi kubwa za kibiashara, pia tulifikiria kwamba na sisi tunaweza tukaathirika pia. Kwa hiyo kwetu kwa kweli imetuathiri kidogo. Ya kikubwa nilichofanya ni kujua taratibu gani zinatakiwa zifuatwe kwa ajili ya kujikinga na maambukizi, kama ni kunawa mikono kwa kutumia sanitizer, kutumia viambatanishi vyote ambavyo vinasababisha kuwa wale bakteria, na pia kuzuia kukaa katika mikusanyiko isiyokuwa na tija, yani ile ambayo haina isiyokuwa lazima, basi haina haja kukusanyika. Kwa hiyo ni hizo tahadhari ambazo nilizichukua na kuzidi kuwaelimisha wengine ambao wanahitaji kupata elimu hiyo, kwa kurusha vipeperushi, posters ambazo nazipata kwa njia ya mitandao, na mimi najaribu kuzituma kwa wengine ili waweze kuona ni ukubwa gani ili jambo lipo kidunia na waweze kujikinga pia. Mimi nilipokea kwa mshtuko, kwa sababu unajua ugonjwa unapoingia mahali au unaposikia kwa nchi za wenzetu kwamba unapofariki, alafu mara unasikia ugonjwa huo umeshaingia kwa nchi yako, lazima uchukue mshtuko. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nimepata mshtuko. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na tuepushie hili janga, japo tayari kuna ndugu zetu ambao tayari wameshalipata. Mimi mwenyewe nimechukua tahadhari kama unavyoniona, naweza kujikinga pindi mtu anapoingia, alafu nikawa nina mashaka naye, labda anakohoa. Na kama hivyo unavyoona nimeweka maji ya kunawa, na pia vile vile nina sanitizer ambazo licha ya kuwa naziuza mimi mwenyewe ni mtumiaji pia. Kwa hiyo najitahidi mara zote kuwa naitumia kwa ajili ya kuua wadudu ambao watakuwa wameingia kwa bahati mbaya kwenye mikono yako. Kwa kifupi tahadhari nilizochukua ni kama vile tulivyo elezwa na waziri wetu na viongozi wetu, kwamba tunawe maji na sabuni au ikiwezekana kama dawa, au tuwe na vifaa vya kukinga, maski, gloves. Lakini sasa kwa bahati mbaya vifaa hivyo havitoshelezi. Kama mimi hapa mnavyoniona hapa, nadhani sina kifaa chochote. Toka corona ingie, mzee, imeathiri vipi biashara yako? Kwa mimi imeniathiri sana kwenye, mimi ni photographer kama unavyojua, na tunafanya videography na nini. Kwa hiyo imetuathiri sana kwenye upande wa events, baada ya serikali kupiga stop kwamba
kusiwe na mikusanyiko ya watu, kwenye harusi kuna kuna mikusanyiko ya watu, unakutana na watu tofauti, kila mmoja na mods zake na nini. Kwa ile imestopisha kidogo, kuna baadhi ya ratiba inabidi zisimame. Kama uko una expect pesa mwezi fulani tarehe fulani, manake hiyo mzee unairusha. Ehe, imeenda kushoto. Kwa hiyo sio kwamba hutaipata, utaipata, lakini kwa wakati sahihi sasa, manake ule wakati ulikuwa umepangwa sio sahihi tena kwa sababu ya hili jambo. Na haimaanishi kwamba serikali kusema hivyo ni kwamba limeshaingia moja kwa moja, hapana, ila ni ile watu kujipa tahadhari. Umeongea kitu cha msingi kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kama wewe hapo ulivovaa umejikinga, lakini mimi siumwi, umeelewa, na wala sina dalili yoyote, lakini wewe umevaa kujikinga. Yeah, fresh. Sasa kabla unapoingia mna sanitizer, lakini pia tumeambiwa tuvae gloves pamoja na mask. Kwa nini iko hivyo? Kwa tu sisi uwezi ukavaa mask wakati unahudumia mteja. Kwa hiyo inakuwa uwezi kupata ile performance ya kumhudumia mteja kama mteja. Kwa hiyo kwa sisi hapa si lazima sana kuvaa mask huku namhudumia mteja wala gloves, maana tunashika sisi sana. Na madhani kwamba maana hizi tumetoa kwa sababu ya kutukinga sisi mikono na then ndo tunashika sana mteja kumpelekea mteja. Lakini uwezi ukavaa gloves. Gloves ina dawa. Afu unashika sana. Sana na chakula kwa pembeni yake, uwezi ukashika gloves huku umebeba sana na kwa sivyo. Uzuri ni kwamba kati yetu mna ambaye ameugua, kwa sababu tahadhari ambayo tulikuwa tumepewa ni kwamba ukiwa umeugua, ukijiona umeugua, unakohoa na nini, unatakiwa ujifunike. Kwa hiyo tukaamua kutumia tahadhari hiyo. Toka corona ingia, tunasema biashara ya sanitizer imekuwa imepanda juu kidogo. Sikuwa nauza bei ya kawaida, kina size imekuwa juu. Watu wamechukua wanaita corona business. Una kweli hapo? Sio kweli kwa sisi, kwa sababu huwa ni watengenezaji wa vipodozi kama hivi unavyoona, tunatengeneza kila siku mafuta, scrub, mafuta ya nywele, shampoo, dawa za chooni, dawa za vyombo. Kwa hiyo hata sanitizer tulikuwa tunatengeneza kwa matumizi tu ya kawaida ya mtu ambaye anakuwa labda yuko mbali na nyumbani, mbali na huduma ya maji ya kunawa, anaitumia sanitizer. Kwa hiyo sisi kwetu haijaja kama biashara ya ugonjwa wa corona, ila tulikuwa tunaitumia tangia hapo. Bei haijapanda kidogo? Hapana, haijapanda, ni ile ile. Asante sana. Karibu sana. Bana, wabongo tumekuwa gumu sana kuelewa, kwa sababu tumeambiwa kwamba tuvae mask, tuvae na gloves kama hivi. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamechukua kisoda kakifunga na balabendi. Umeona eh? Mwingine kachukua kiatu kaika hapa kafunga na balabendi. Mwingine kachukua chapati kafunga hapa. Wewe unawaambiaje watu wa design hiyo? Ya mimi najaribu kuambia kwamba wasichukulie masiala, kwamba ugonjwa upo na wapo watu waliougua tayari katika nchi yetu. Kwa hiyo kuchukulia masiala katika jambo la serious kama hili ni kuzidi kupotosha umma na kuwafanya watu wawe na furaha ya isiyokuwa na maana, kwa maana humfundishi ajikinge dhidi ya ugonjwa huo, bali ni memes zinakuwa ambazo hazina msingi wote. Sawa. Wewe umekula chumvi nyingi sana. Na nafikiri ulikuwepo nzito wakati inaingia magonjwa ya Ebola, kipindupindu, ukimwi kwa mara kwanza kabisa wakati tunaingia Tanzania na vitu kama hivyo. Mshtuko wa magonjwa haya matatu, ukimwi, Ebola pamoja na kipindupindu na hii corona, ukoje? Unajua hii corona hii huu ugonjwa, unajua lazima tushtuke sababu haya magonjwa mengine haya. Nadhani kama unavyojua kijana kwamba haya yanaambukizi, hayaambukizi kwa kuvuta kwa hewa. Lakini pindi unapoambiwa ugonjwa kama ugonjwa unaambukiza kwa hewa. Hewa ni kwa matemati. Mimi nikiongea hivi nikitoa mate yangu, kirukia kitone tayari. Shika hivi kwa sababu ni jasho. Kama mkono wangu una jasho na wewe una jasho, tayari nishapata mbona hivi anavyosema kupumua. Kupumua ni ile kwamba tunashauriwa kuvaa hizi kwa sababu mimi kama nina corona kipiga chafya. Kuna vile matemati yanapotoka. Okay. Kwa mate vinabatana na virus. Na ndio. Kupata. Kwa ndio mate tunashauriwa kuvaa. Lakini kwa njia ya hewa hivi dunia nzima ndio imeshakufa. Sawa. Nashukuru sana. Asante sana. Na shukrani sana. Sawa. Shukrani, karibu sana. Asante sana.